Ila sasa wamesema kwamba hizo chupi ziwe tayari zimetumika, yani zimevaliwa na si mtu mwingine yoyote zaidi mwanamke. Ambazo zimevaliwa? Tena na wanawake? Wanawake, ya. Buda we ni mchawi? Hapana brother. Buda we ni mshirikina? We kuisha kiali, isha kuwa mchawi, isha kuwa mshirikina. Jadu. Hini mwezi kujiongeza? Mchawi mwenzio, mpumbavu mwenzio anakudanganya. Anakutuma kwamba yetia umlete ngoza nani za wanawake zilizotumika. Na we ulivyo mpumbavu mjinga tumekusomesha bure, ujiongezi. Yani yake ya Mungu mimi bora ataniwe nife maskini, nife na shida zangu, nife na haja zangu, lakini siwezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Siwezi kufanya ujinga na upumbavu wa namna hiyo. Hata siku moja. Wewe ni mchawi tu. Na sasa nisikilize. Usirudie tena kunyanyua hilo domo lako chafu kunipa michongo ya namna hiyo. Bora nife na umaskini wangu. Nife na shida zangu, nife na nuka vumbi, lakini sio kufanya upumbavu wa namna hiyo. Bavu mkubwa wewe. Lakini hii biashara. Wewe. Toka pepo. Ushindwe. Shinda na ulegee. Seti. Hivi lakini kwani unahangaika na mtu ambaye hata akupendi? Ni unamkatilia mtu akupendi, ana muda na wewe. Wakati mimi ninayekupenda nipo jamani. Nisikize Zubeda nikwambie. Mimi wewe nakufahamu vizuri. Yaani wewe unajua kumpenda mwanaume yote. Sema wewe kinachokusumbua ni shida tu. Yaani wewe una shida ya pesa ndio maana unafanya kama unampenda mtu ila wewe hauna upendo wala nini. Sasa wewe cha msingi fanya kitu kimoja. Mimi niambie tu alipo Evelyn, afa mwingine mimi nikuachie wewe. Hebu sasa nisikize. Mimi nakupenda sana unajua. Wa. Mbona uni? Mimi nakwambia mimi nakufahamu vizuri ndugu yangu. Mimi nakufahamu wewe unaga upendo. Wewe huna upendo hata siku moja. Yaani wewe ni shida tu ya maisha ndio inakufanya wewe unajifanya kumshobokea mtu kwamba unampenda kumbe humpendi wala nini. Niambie tu mimi Evelyn alipo basi. Oh. Kumbe unanitunishia kifua kwa sababu ya wewe Evelyn, si ndio? Sasa basi kwa taarifa yako. Nafahamu vizuri Evelyn alipo na sikwambii. Okay poa. Wewe si utaki kuniambia? Mimi nitamtafuta Evelyn alipo. Kwa akili yangu nitampata, nitamtolea mahali, nitamuoa, afa utabaki na sura yako mbaya kama mbuzi hiyo mpumbavu. Dada. Wewe tena. Mzee akupotea kama jini. Amna, pale sijapotea. Ila nilikimbia. Samahani. Nimesikia kati ya mazungumzo yako na huyu ambaye uko unazungumza naye. Mmemzungumzia mtu anaitwa Evelyn. Ndio nani wewe? Evelyn. Wewe anakuhusu nini? Nauliza hivyo kwa sababu nina mpenzi wangu ambaye anaitwa Evelyn. Ila kuna matatizo fulani yamemkuta kwa karibia wiki iliyopita na nikaamua kumtoroshia kwa shangazi yake kule ng'ambo. Sasa ndio maana nauliza ili nisije nikawa na share labda na mtu kwa sababu nimesikia mnabishana kuhusu Evelyn hapa. Oh, wewe unamzungumzia yule Evelyn ambaye alikuwa anaishi hapo mtaa nyuma hapo? Alafu sasa hivi anaishi hapo ng'ambo. Basi ndio wewe baba tulikuwa tunamzungumzia. Na yule nilikuwa nazungumza naye pale ni mwanamume wake tena wa kwanza. Hivyo pale alipo anamtafuta na afahamu alipo. Ila mimi nafahamu alipo isipokuwa tu sijataka kumwambia. Kwa hiyo wewe kama bado una mpango naye, yani ujitahidi tu utafute pesa kidogo hata kama milioni moja. Upeleke kwao ukamwai umuoe.
ili umpige bao huyu jamaa. Maana mimi namfahamu vizuri yule. Kwa kidogo hizi zipo. Akikuwai tu amekupiga bao. Upo. Ni hilo tu ulikuwa na lingine. Au ulikuwa unataka nini? Leo ni ovyo. Kwa hiyo wewe kama bado una mpango naye, yani ujitahidi tu utafute pesa kidogo, hata kama milioni moja. Upeleke kwao ukamwai umuoe ili umpige bao jamaa. Maana mimi namfahamu vizuri yule. Kwa kidogo hizi zipo. Akikuwai tu anakupiga bao. Of course nimeongea nao. Na wamesema kwamba chupi moja watanunua kwa shilingi 10,000. Brother. Chupi moja shilingi 10,000. Assalamu alaikum. Huh? Waalaikum salam. Hivi umesema ile kazi tunadhalimu. Kazi gani? Ya kusanya nguo za ndani zilizotumika. Nafasi zimejaa. Unajua ndugu zangu wale wazungu wameniambia tusiwe wengi sana, tuwe wachache tu. Kwa sababu tukimaliza kazi hii tutakuwa mabilionea. Na unajua matajiri hatutakiwi kuwa watu wengi sana. Ni wachache tu ili nyinyi maskini muendelee kututumikia sisi. Kwa hiyo nimechukua vijana wangu watatu ambao wanahitaji kuwa matajiri. Na ndio nipo nao. Na muda si mrefu tutaanza kuifanya hiyo kazi. Brother, naomba unisaidie tafadhali. Mimi hata sitaki kuwa tajiri kama nyie. Mimi na shida ya pesa. Na kuna jambo la muhimu sana katika maisha yangu nahitaji nilifanye. Naomba unisaidie uniingize na mimi kati ya vijana hao watatu ulionao. Na mimi nifanye kazi na nyinyi. Naomba unisaidie. Na shida ya pesa kaka. Ulimondoka hapa ulinikebei sana na kunishia dharau. Uliniambia nini? Ni nini? Ninyongonyee na nini? Nishindwe na nilegee. Mbona nife na umaskini wangu? Nife na shida zangu, nife na nuka vumbi. Lakini sio kufanya upumbavu namna hiyo. Babu mkubwa wewe. Lakini hii biashara. Wewe. Toka pepo. Ah? Ushindwe. Shinda na ulegee. Aya, nimeshindwa na nimelegea. Ulikuwa unataka kunifanya nini? Acha utani kaka. Wewe unataka nishindwe na nilegee? Ndio nimelegea kwa sababu kuna kitu unataka unifanye, nimeshalegea sasa. Acha utani. Nimelegea. Brother, za asubuhi. Ushajiandaa? Niko tayari. Kwanza pia nikushukuru kwa kuniwezesha katika dili hili la mamilionea. Na nikuahidi kwamba nitafanya kazi kwa weledi na nguvu zote. Yaani ikiwezekana kwa siku tu tunapata hata nguo 100, 200 na kuendelea. Mimi na imani najua Brazil inawezekana tukifika malengo mbele. Acha maneno mengi. Twende kazini. Tangulia mbele. Subiri nini? Mnataka kunikimbia? Nauliza mnataka kunikimbia? Aya, kimbieni. Kimbieni, si mmezoea kujificha?
Kila nikija nagonga siwakute naondoka. Siku tatu nakuja hapa. Kumbe mnakaa ndani mmejificha eh? Sasa leo nimewakuta. Siondoki nataka kodi yangu. Siondoki mpaka mnipe hela yangu. Sio subiri hata kampua kapungue pungue jamani. We, shika adabu yako. Ungesubiria mvua ipungue ndo ungekuja. Nyumbani kwangu unanipangia muda wa kuja. Jua liwe kali, mvua inyeshe na kuja. Hii ni nyumba yangu. Tena nimepata tabu kujenga hii nyumba. Msione mnalala hapa bure langu mnanisumbua kunilipa. Mkadhani nimejenga tu kirahisi rahisi. Nimepata shida, afu mnanisumbua. Mi baba mizima ina taibu, nataka kodi yangu. Leo siondoki mpaka mnipe hela yangu. Nafikiri mimi nyumba yangu nimejenga kirahisi rahisi. Nimepata tabu kujenga nyumba yangu. Naomba msinisumbue. Wala usinipangie masharti ya kuja kwenye mji wangu. Unanipangia mimi muda wa kuja. Iwe jua kali, iwe mvua inanyesha na kuja kwangu. Unataka kunifanyaje? Moja.